faruzi bandabo ya doja na suna zinji swala za suna zinji ili ya kejirani wa mtume mbeboni yonde ya mwando ngamshukurio haukanga mwono kanyonsi pia mlo ya mwandiso tia yenia ya bo ilo tipu wabwa ekamru hambanda ye ilo tipu wabwa yotiria shaiyo nia mtungu tiyo nia ili mnyezi mungu ya mkusudie vaturike mazahidi ukahutania njema mungu ya ukusudie aizo ya bomura tuyoshanga ukawe kamura jifumbabu fundabu ilo tipu wawa no ilo tipu wawa yotiria masahaba mtu madouzi sauda mbadaye ngujo fanjao ya ya fanyaja ubakira mbadaye ya ya fanyaja umara mbadaye ilo tipu wawa yotiria shaiyo nrongo za mashindano ya nrongo njema za khair aizo ya bwe kamuri ya bo hambadaye ilo tipu wawa yotiria yoti uvantara shaiyo nia njema mriatia kujatania uka ngojo kenda bali kujatania uka ngondo uwe mriafi kujatania uka ngondo ane mvinyo shautania ukana ngojo do swaliza farudhi uwe swalineze suna udwenje za suna zinji ili uke jirani wa mtume mbeboni aizo msamti ya zenia nyonti pia tabango mtuwe ni ya bangu kaishallah hata mimi ngamubu mnyezi mungu nzingareze swala zonzano nronronro ambu mnyezi mungu ze suna ni kontinye nronronro reza kabili ya reza bandi ya reza masihu mnyezi mungu ajali mbria shinda ya kontinye nronronro amandi izo njema izo mraka jira na mtu na nyiba ni mnyezi mungu mwafikie ni nronronro amandi izo yonde ya mwando ogarimwa ze wit shows ogarimwa ze nronronro nane mwanadamu ikao ika haifanya ngujo kajirani wa mtume mbeboni sesa le premier chose deuxième chose eyavili eshelert joleta haku eyavili mtume sallallahu alayhi wa sallama ngurambio ogarimwa eyavili hamba ukana ana wakafilu liyatim kahataini fil janna zino hadith za mtume ndizo rimwambia wewe eyavili numero 2 abasa sari ro harimwe numero 1 ngarje ho harimwe e numero 2 na mdono tendro esheleze minute utujambazi hisa na ribezerende rinote numero 2 mtume sallallahu alaihi wasallam ngurambio kana ana wakafilu liyatim kahataini fil janna mtume ambo kana ndami ne mru ya renga garanti ne mru ya renga dhaman ya ulela wana mayatima ya ulele mnamwa na yatima ya tsomrongo zanai ya tsohumramahio ya tsohumbia shaya lelao mwana yatima ya mlelao ndo ya mdunze dini ya mdunze za Mungu ya shinda ya lela e mwana yatima ola ya mwangalia hama ola wahahe na ola tsiwaha hurenge ka ola wahaho na wetinde wamza shaola mwana yatima ya fwani mbabaha humrenge, humlele, humdunzudini, na malezi, kujambula ya potea dunga bange, kujambula ya potea dunga mvinyo, kujambula ya potea dunga nrongo za kichafu, shahu shindi humlele, hurenge dhamana hai, ramali ngumrumilio, ramvu, ramahaba, ratobia njema, humpanga, emnamwa na yatima yola, humangalata, yaje ya huwe ya lolo au ya lole. Basi mtume hamba ndamine mruo ngarjouka majirani mbeboni. Damine mruo ngarjouka ya majirani mbeboni. Allah! Bahati tiyo yijabu watukufu. Eyavili tiyo yijabu watukufu. Endo viyavo ulona mnamwa na yatima hoda honi hake. Yajea ndise ranguleo. Ezabirei keziviri rangulewo ya zifanyi. Endo vi e ulona mnamwa na yatima hoda honi hae. Aundo vi ulo ya wutsi na mwana yatima. Shangu wambo Mungu ya parise mnamwa na yatima ya mrenge, ya mlele, ya domwa angalia. Endo vi ulo tayari ya rangulewo ya angalie mnamwa na yatima homjini hao. Ya angalie mnamwa na yatima homdrani hao. Mnamwa na yatima yafiwa ni mbaba hahe ulo mtiti utsina wanru. Ya renge dhamana ya duanga le mnamwa na uo. Ya renge dhamana ya dolela mnamwa na uo. Ya mfanyi hama wa hahe. Ya mfanyi maende ya mzaya. Ya mwangalie. Ralikoli ya mlibie. Romadrasa ya mlibie. Ya mrongo zenro. Ya mwangalie nro. Ya mhishimwe mnamwa na yatima uo. Endo vye ulo tayari. Ye nukto ya viliyoba heya ifanye ya jea kejirani wa mtume mbeboni jenam na mtume ya zamba. Endo vye ulo tayari vahe ya zifanye. Reka mnamwa na yatima wa hago. Reka mruma honde ya hafa. Ngawene mnamwa na mtiti uwa yatima. Yevanu yatima da mwajabo fundi. Yatima ndeyafiwa ni mbaba hae.
eyafiwani mzadze uyambwa ndishe ya ekafwani mzadze na mbaba wonge na daraja hajusu afivu woye hambwa ndishe yatima ule mtu afiliwani mbabahe wonde yatima be mtu afiliwani mama woye hambwa ndishe be ule afiliwani baba na mama wondishe yatima wo daraja za juu yenda shande ya tuwa suili maha kumena minane wenda maha ishirini Sheka sa depense 18 ans woti yatima wakati huu. Aba sabalira sange mhu. Eshele utu jama bofu, eba nusi karitima yatima. Karitima yatima, wakore huwa. Haina sa depense 18 ans, 19 ans, wasange mru mdu hazi. Aba sakati yatima ba. Awange mru ushinda fanye hazi. Awange mru ushinda unde mariziki. Awange mru usaidilu afikira. Shamna mwana yatima, wuhandi sa emuwa ata 18 ans. Ngwandi so emwa ta 18 ans au hata 20 ans ya horanzi ena au emwa ata jozalo hata ya baligh yakili ya bonge yatima ya homwe to 18 ans sanga yatima abafani mbaba ha sheka sa huwa abokati yatima ayizo timuzisani bo atukufu mlo yabo endo biye ulo tayari yabo bo atukufu ngabatsala mbanda ubanga utayari ulamba ngena mnamwa na yatima Mwenyezi Mungu kuto unikamvu ya unike na mali ya unike na subira, hei ni mrulo na mnamwa na yatima, haina ya fiwa ni mruma hahe, ya lo na mnamwa na yatima hoda honi, Mwenyezi Mungu unike ni kuruaji, na mahaba, na subira, mti warongo zenai, bamtume sallallahu sallam abokana, khairu buyuti almuslimi, leda hojema la kislam, baitun fihi yatimu yukram, de leda ho lilo na mnamwa na yatima utukuziwa, haina daho lilona mnamwana yatima utukuziwa ilonde ledaho jema wa sharru buyuti almuslimin ne ledaho bi ledaho lenza shonga baitun fihi yatimun yuhan de ledaho lilona mnamwana yatima urendwa nayi haina daho lilona mnamwana yatima urendwa nayi haina daho lilona mnamwana yatima urendwa nayi utsimbwa kufuru urongozwa nai utirete wanai mtumamba ilonde leda hobi ilonde leda ho la laaniha ilonde leda ho la shonga oharimwe malaho ya oislamu kamil ayuzo rekande mwana haho yatima reka mwana wahe mwana nyugo ya yatima mrende zema umangalie zema reka mwana yatima wahe mwanzani waho reka mwana yatima wakimji ayuzo haina mriyamu ngabotsa wala wati ya zenia rekale mwana yatima wa haho rekati wa haho shamru nafanye yangale mnamwe na yatima deshwa wetse de wamzaya shamnamwe na yatima yafani mbaba hahe ranzi emu ata 20 ans yanaweka sa wasuli 20 ans ya wasakati yatima shaava ya wasuli 18 au 20 ans meme ngena 18 sharakati na dhaman rakati na has abo tujurunge yatima ngo msaidio ya ngo chomwangala ta wasuli meme 20 ans eka wasule 17 awe 18 ans asa wasule 17 ans toujours rakati na maisha kati na bahazi kati na ndongo mwangale tena ngo chongundazi ajiri hata ya hunde bahazi hata ya hunde maisha mwangale tena umsaidia ya wale 18 ans toujours atabesha wasuli 20 ans ili ya hunde bahazi ya hunde ndongo ya uchoshinda jangali ya uchoshinda hunde maisha aizo yonde ya vili bwa tukufu Mwenyezi Mungu na jailie haina mzima ulona wana mayatima yake na subira shinda uangalie Mwenyezi Mungu ajali rido warenda zema ya mayatima rido warenda zema reona mna mwana yatima ritimrongoze nai reona mna mwana yatima ritimrema firo reona mna mwana yatima ritimrekio au kama Mwenyezi Mungu ambia mtume kana wa amma alyatima fala taqhar wa amma alyatima fala taqhar mna mwana yatima mruka mrakio mruka msindiha Mwenyezi Mungu ambia mtume kwa amma alyatima fala taqhar yatima wa mruka mrakio wa mruka mrafijo aizo yonde nokto ya bele mes frères et sœurs on va résumer pour une minute on a dit que 8 choses si tu fais 8 choses ça veut dire tu seras voisin du prophète au paradis on a dit ça tu seras voisin du prophète au paradis. Première chose, le prophète sallam, il a dit, il a des compagnons de prophètes qui s'appellent Rabi'a ibn Ka'bi. Il travaille beaucoup, il est aidé prophète Muhammad sallam beaucoup. Il est pauvre, il était pauvre.
Mais le professeur, il a dit, tu demandes quoi? Il a dit au prophète, j'ai besoin que je serai voisin de toi au paradis. Et le professeur, il a dit, d'accord, fais beaucoup de soujout, fais beaucoup de prières. Si tu fais l'obligatoire, tu fais beaucoup de sunna. Tu fais prière de sunna avant dhuhr, et sunna après dhuhr, et sunna avant l'asr, et sunna après le maghribi, et sunna après le isha, et la nuit même. Et autre jour, tu réveilles, tu fais beaucoup de sunna la nuit. Et même c'est pas tous les jours. Ça veut dire, si tu fais beaucoup de prières fardes obligatoires et tu fais beaucoup de sunna, tu seras voisin de prophète sallam au paradis. Et la deuxième chose, et prophète sallam, il a dit, moi, avec quelqu'un qui traite bien les orphelins, si tu occupes orphelins, tu en as un enfant orphelin, son père il est décédé, et tu occupes de lui, tu parles bien de lui, et tu traites bien de lui. Ça veut dire, et tu guides de lui dans le chemin, bon chemin, pour faire la prière, tu guides lui. C'est pas laisser lui pour faire n'importe quoi, mais tu guides bien, et tu aides, tu guides, tu seras voisin de prophète. Ça veut dire, il faut respecter les orphelins, et tu guides les orphelins dans bon chemin, et tu les aides. C'est ça, on a parlé de choses. Aïso, resartimizi zembili boatukufu. Et je l'ai basé d'akika zibaki d'akika mfukar. Il reste 7 minutes. Ribakisha na d'akika nane basin des abaki. Il reste 7 minutes. Ribakisha na d'akika mfukare des abaki 7 minutes. Aïso, resarifumbua eyabili doandru wakuhangalia wanaziwana mayatima. Yani mrungu wangalio heze maliza haho. Nezemvuza haho. Ugumlelo, wende umlelo. Gomlelo, beshwange mala hunruaji, shango mbeshe wa mangalia. Na wajo ukiri shanga mnamo na yatimange komor, shawenga wa France, shawende wa renge wa dhamana. Gajo ukiri, huishoka abu ofula, ambaba ofula ni hafubase mrumsha henge ya abubase no wanazi wana mayatima wao. Yukiri wakabati, gizo kazizi, wakumaruwa nchunga wakali. Anuanuka France, ando ishoka abu mraparwa. Noda hone, umraparwa no wanruwa mjumbra mloka, ya ujweza hunrafula na rende base mrumaye hafu maskini. Basa hantu anaziwana wala bala maskini, mrumusha ingeno anaziwana bala maskini. Na mrumusha wala ngo juongo mjini katina tamba hindu katile. Ni ndu kwa mandi yu, yu kiri, yunga zijiri yu mjini. Hazo ekamru yu kiri ndu kwa mandi zo. Ntujwa kanyi, omejini hanyo ngizo kalitisha, mi muzisha ndu kwa mandi zo. Zo ujiri wanru paru afaranta mrumbi waka bofula maskini, fulani mrumaye hafu maskini. Hantu anaziwana wala, wawo mjini wawo. Lafuma thalani kawishia ndu kwa mandi zo. Bako urenge garantiyo. Kupara wala mzadze wala humambio kabofula andizo mkwanza osubiri ya tambilweza uhunda wakamrumme hafu maskini uhantizo anaziwa na mayatima wawo utikani hajaba miti tajiri miti na jausha amjofanya nizofanya wanaziwa na wawo insha Allah kwa na ukawa woche anikono ya mahabat sawo ya imana madisho irumbi tisho ono upara wangalo mjini ukebala kumjini mru ya fiwane mru mahi ulono anaziwa na mayatima watu watabiha watu ujwa usoma watu nendo nguwawo mjini mrapare mrarenge nguwawo azijirio nunga madisho nga azijirio mrapare bofula ranzile tikandani ke mwanzani wako hamungu eza bari abasi hamungu wakamjwa kemru mao hafunga wana naziwa na watitita wala hawatu bali gata kwa jawasuli 18 kwa jawasuli 20 kuna ushinda walibie likuwa liwasome kwa wana naziwa na tawatunda likuwa wana naziwa na mayatima atalikuwa likuwa tusome kwa tina mro walibia mwalikuwa kwa tuunda wanro walibia atazalikuwa liwatobaki wana naziwa na wangu watungo zungulawe saho mbwani no barini wala ila wazimu ngojo parisawa naziwa na mayatime mdaze hahale mwano wana walango wabana ngeno wana wala mayatima walango wada kwa ni bala takatunyo kufanyochi wanaziwa na wangu watungo sombwani wanaziwa na wangu watungo sobari ni wenda we lala hombwani ngoto na mna mtitara mdiwa takatunda shioni ya urende wala mbabaye hafu katina mdu mdazahe katushinda mdazahe katina ataparongo ya mwana nguto sahombwani ya mwana tembea hula ya mdazahe katina mba hindu katushinda walibia likoli naza likoli nganzo mapesa kabati likoli zabure komo yoweza likoli kabati zabure kabati lapitali ya bure yigo mganzo ulibe lapitali nganzo ulibe nja ayiso wamramande wawo yonje maika mrashindi harenge hazamandi yo mratu angalia homjini hawa angalia ukaibala homjini angabu mzade tola fiwa na skine urenge thama na mandiyo ina mwezu mbeshe senkantiyo imna mwezu mbeshe senkantiyo ambe alhamdulillah mwanzo nike jira na mtu mbebon anirenge hazi yon doifanya ina mwezu mpozize besho senkantiyo ngujo jibiwa senkantiyo Allah zuzita ngujo jibiwa imdate wungujo kana furaha uwanaziwa na maatima wungujo kana furaha zuzitan imna to parisa majana maili ya parisa zuzitan mwezi ngali na woyi senkantiyo yungo toliba bis yote kajaja tren yote kajatimu ye tren yoka jatimu yetika ya ula paronda Marseille
Ngojo kaze zeze TGV ngizo hani. 130 na 120 na 115 yo TGV basi. Ngojo hadi siyo. E izo 50 euro yo utojo libamba bisi uende da hubi. Utojo libamba tre uende da hubi. E ka 50 euro yo hujibiza fami ya wa mri ya lona mayatima. Hujibiza mzadze ya fani mrumai. Hujibiza wanazi wana mayatima. Haina mwezi. Ngojua uka ngolomba hindu ngo eruwa uzuizi tani. Wahulu juna lanzo hole. Zuizi rarwa rengwa hulu juna lanzo hole. Kutona. E zuizi li wa yehabu wadonda we hulamba anfi. Ye mwana hende likoli. Kutona kwa mwo wajibi wa fura. Ayuzo watukufu na mrenge hazi yote na mwifange. Bayo demana heze darasa zinu. Zindarasa risomesa nao, resheleziza zizanao, rirumi yao. Mezi mwaje ili waketa fauti. Yo watu ujue dini na watu uzitaha. Nasirizi jua, ori zishia, ori zelezao. Waketa fauti ya hanze dini inu na udozi rumia inshallah ta'ala. Banda wo numero 3, eshele raza minutiza. Jahisa e numero 3. Ya ho wanru wajuka uka majirani wa mtu mbevoni e numero 3. Abanga njawe numero 3. Man ruzika lahu man kathura iyaluhu. وحسن خلقه ولم يغتب أحدا كان مع الرسول في الجنة كهاتين كان مع الرسول في الجنة كهاتين هين أمريكا ودني مرتو أباسا دني مرتو سار ليزا زمبيلي أباسا ريجا نمرتو مرات جودي وازا متنا سلو تو أباسا ينو نغاسي أغاريموا إي نمرو تروا بواتوكوفو دني مرتو de numero 3 bwa tukufu ilimra kejira na mtume ukayondongo nkuu au kama sahaba wakana hamune zendongo yuzo wakauzanza atangapo sahaba ya parolila ya shemeza ya joha mtume ata Anas ibn Malik hareleze hadithi hiyo sahaba ya shemeza ya lila joha mtume hambia mtume kaya rasula ngamina hamu ngamina huzuni ngamina ndongo zintabisha rohoni mtume ambe urende eza jirindi hambia hamundo niyo mtume miuhanza hakubo mtume alafu duniani ekati huono mujibiwa ekanga mina hamu mitoja tihuangala tijibiwa basi mitojibiwa ekanti huishilabu mtume zehamu zotola beshwa njalamba hindu ekati huangala bu mtume mitojibiwa bu mtume alafu hamu lonio ahira ngojo njambebo ni bu mtume alafu mimi ekati njambebo ni tina ushinda nifanye njema hata ni hundeze daraja za bu mtume we ngojo kazi daraja za juu za hemi tume mimru semplu bu mtume awe kati njambi wana mjoka daraja za hambu wani nsina uhuona bu mtume nafuse nongo yuzonga zintabisha ini sana eshele ya yuzozo untabisha ini sahaba ngena hamu yu sahaba uya hanja hamu ngo esheleyo ye fikira hiyo ngo esheleyo kaka tuhanza ya lata mtume ye hamu ya hea doo na mtume alafuzi mtabisha ukabu mtu vanuhun dunia ningari huonao eka tanzani huone muja ati huono dahono. Au tijahu msirini ati huono. Nga mjibi wabu ni huonao. Shambe woni nga minahamu bo mtume mimuhara. Haukai hongo joka daraja za juu. Kene mitu, meneze nabi. Yemi mru semplu basine njambe. Wana bo mjoka daraja za mbwane. Baba intinaka huona. Baya mtume hambiye mahamambiyo. Anta maaman ahbabti. Ema sahaba usikuwa wajibi wa hato. Anas ibn Malik amba kabatu usikura jibi wa hamadu usiku. Ema sahaba wajibi wa hata. Mtume hamba anta maaman ahbabti. Hamba ngojoka wene mrumanzao. Ekawe hanza mtume za kweli hero. Hufanya yuzo ya juu hambia. Basi ngojoka jirani wae. Ngojoka wena ya. Ngojodo na mtume. Ema sahaba wajibi wa hata. Ngarjodo huona. Uwe ngamjodo ni unambibu. Ngarjoka sinawe. Amba ngamjodo ni unambibu. Sika nare ngamjoka ngamjodo wa mke majirani mdo ni unambibu. Ngamjodo wa mke majirani mdo ni unambibu. Beshwa zenje marafanya ngizo nchashi. Rinji ya daraja za hambwani wenga wa daraja za ajo mbala. Kamu nujua mke majira mdo nuna tijiru. Kato jua. Ima sahaba yufuraha. Ima sahaba wakana haki wajibiwa itimzaha. Ima sahaba wajibiwa hata wadu jira na uzadi. Yuhu jesu mtume amba ambaje. Amba karajudu mwona mbibwa. Beshwa zenje maza hatungizo mabititi kaziti za daraja zahe. Yenge sanga karajudu mwona. Karajudu mwona. Ima sahaba ayonrongo ya ujibiwa. Ima sahaba wajibiwa hata wadu zingara na weka zanezi fuba. Yekari wada alhamdulillah. Mtume hari harituliza basa alhamdulillah. Mtume hari hariburidisha. Barika na harara ukavo. Renja iho. Ngeze daraja za juu singa sizambu anikaradu mwona ritabiha. Mtume nono. Kamjoka bati an fa man an yamru jofa njema fa ulaika ma'an nabiy fa ulaika ma'an nabiy ma'an nabiy was siddiqin washada kamjoka bati man mitume ranzimu kufanya zenjema desho kaziti zinja made mitume shamtikana kamjodo waone mitume mjodo ribot umtume salama dia sab ayo yo furaha uwo uzade yo khairi mnyasimungaje lieri rihundreze bahati hizo rihundreze njema hizo rikaya ayo sarifumbua zendili ye numero 3 raha ya ze minute ze jaisa ukanga mwangalo ze minute banunga zenda numero 3 e araru man kathura iyaluhu wa hasuna khuluquhu
ولم يغتب أحدا كان مع النبي كهاتين في الجنة. يراربوا تكفوا نمرترو هينا منادم ويكاب هننكي وبهاتي هزاوا نوينج وانا وينجي غاندي سو وراروا تروا ووينجي mzima wa mzima waili wa waili wararu wa wenji haina mru yani nkiwa bahati ya zawa na wenji apartir troa kati wenda yani satro wa hasuna amaluhu emruo yakana tobia njema na mwishiliano no wandu ye uswali ye kanza mabaya ye kanza nyimani hakana tobia njema za kuishiliana na wandu ye kanza nyimani Zetobia zake njema, yeto ishilia na no wanru, walami ya ghtab ahadan, kajaka udoka liya wanru, yeka doka liya wanru, yeto hafilihaneza hae, yekadu hafilihaneza wanru, uka yatundeza wola, yatundeneza wola, shayo hafilihaneza hae, neza ho wana hae, yata hembendo aniko wana wola.